vijana ra, vijana tibim, vijana tialala, warembo ha, wamama nge, watu wa jamii ya wabaguzi, miamure. Hapa uliona 2017, jamii ya Mount Kenya walitoka wakasema humira humira. Raundi hii hapa Nyanza, humira humira ni yetu. Tutaweka vijana, wamama, watoke asubuhi mapema, kupigia Raila, Amolo, Odinga, kura. La mwisho, hii ndoa ya Raila na Karua. Tunatengeneza kiti na yetu wa Raru. Ukiona ufisadi, ukiona mwizi, ukiona Ruto, ukiona Osoro, ukiona umaskini, la mwisho kabisa, baba ataleta free secondary education, baba ataleta free university education. Baba ukishaingia, baba ukishaingia, peleka Sakaja shule, peleka Malala shule, peleka Isa Jumwa shule, wapeleke shule, kwa sababu hao ni academic orphans, hao ni academic dwarfs, hao ni academic lilywards, hao they fear reasoning. Asanteni.